Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Katika zile jitihada kubwa za kuipa heshima sekta hii ya uvuvi na sekta ya mifugo pia, formalization ya sekta, lakini vile vile kuvutia uwekezaji, lakini vile vile kuvutia technology za kisasa na kufanya wavuvi wetu wapate maarifa mapya. Kwa hivyo mkutano huu tunatarajia utakuwa pale Mlimani City Conference, tutafanyia pale na tutajumuisha watu wa aina mbalimbali. Miongoni mwa watu hao wa aina mbalimbali ni pamoja na wavuvi wadogo wa wenyewe kutoka nchini mwetu kote, wale wa baharini, lakini wale wa Ziwa Victoria kwa uwakilishi Ziwa Tanganyika, kwa uwakilishi Ziwa Rukwa, kwa uwakilishi Ziwa Nyasa, kwa uwakilishi maji mengine kama bwawa la Nyumba ya Mungu, bwawa la Mtera, kote humo wako wavuvi. Kwa hivyo hawa wote tutachukua kwa uwakilishi ili kusudi waweze kufanya interaction, waweze kukutana na wenzao wa hapa ndani ya nchi yetu, lakini na wale watakao kuwa wamekuja kutoka nje ya nchi yetu. Sana nashukuru, kwanza nakushukuru sana naibu katibu mkuu. Asante, karibu. Asante sana mheshimiwa. Mmeratibu vizuri na pia vile vile mkurugenzi na mratibu wetu wa uchumi wa Blue, Dr. Lilian. Lakini nawashukuru pia vile vile na waandishi wa habari. Sasa swali la kwanza muhimu ni lini mkutano huu? Tarehe. Tarehe ni 5-7 za mwezi Juni. Kwa hivyo tuna mawiki machache kuelekea katika huu mkutano. Hilo la kwanza. Na eneo tutakalofanyia mkutano ni pale Mlimani City Conference. Lakini swali la pili ni kwa nini wavuvi wadogo na kwa nini uvuvi mdogo? Kama nilivyokwisha kusema kupitia takwimu ni kwamba 95% ya uvuvi katika nchi yetu ni uvuvi mdogo, ni wavuvi wadogo. Kwa hivyo sisi kuzungumzia wavuvi wadogo ni tija zaidi. Hao ndio watu ambao kwamba walio wengi, na kwa msingi huo ni lazima kufocus katika kundi hili juu ya changamoto kadha wanazokabiliana nazo. Kwa hivyo sababu yake kubwa ni kwamba hawa ndio, kwa kusema ukweli, ndio uti wa mgongo wenyewe, ndio kiini chenyewe cha uvuvi katika taifa letu. Nafikiri nimejibu swali la ndugu Bakari kutoka Mwananchi. Ndugu Rajab yeye anataka kujua sasa sisi kama Tanzania tutakuwa na msimamo gani kwenye jambo hili. Kama nilivyokwisha kusema hapa, sisi tumefanikiwa kupewa heshima ya kuhosti huu mkutano, kuwa ni wenyeji wa huu mkutano, lakini kimsingi tunakwenda kutengeneza msimamo wa bara zima la Afrika, ambao na kimsingi pia sehemu kubwa ya wavuvi wa bara letu bado ni hao, kwa kiasi kikubwa wavuvi wadogo. Kwa hiyo nini tunakwenda kuwasaidia na msimamo wetu ni nini? Ni kuhakikisha kwamba wanainuka waweze kupata tija na manufaa zaidi. Kwa hivyo financing mechanism, ili ni jambo la kwanza, namna wavuvi wapate mitaji ili wakwamuke, waondoke katika hali duni na wapande. Hii ndio kitu kikubwa. Lakini la pili ni miundombinu. Sisi tunashukuru kwamba tayari tunatengeneza bandari kubwa ya uvuvi hapa Tanzania. Tumeanza. Iko kwenye hatua zaidi ya 50% ya ujenzi wake. Sasa bado kuna facilities zingine kama vile kutengeneza maeneo ya uzalishaji wa mabarafu ya kuhifadhia,
yale mazao yenyewe ili yasiharibike, maeneo ya uchakataji tunahitaji viwanda vije vichakate au vikaushe wale samaki, lakini pia vile vile tunahitaji zana za kisasa, kazi ambayo tayari serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imekwisha kuianza kuifanya kwa ufasaha sana. Ninyi nyote ni mashahidi ambavyo boti za kisasa zimekopeshwa kwa mkopo nafuu usio na riba kwa wavuvi wote nchini. Kwa hivyo tunataka, hii ni serikali imepilot, imefungua jambo lile, lakini sisi tunataka tuaminishe na financial institutions, kwa maana watu wa fedha na washirika wengine wa maendeleo, kwamba tukifanya hivi tutafanikiwa. Na mfano, ili tuwaondolee uoga, tumeianza hiyo kazi sisi wenyewe kama serikali. Kwa hiyo msimamo wetu ni kuhakikisha kwamba wavuvi wadogo tuwawezeshe kwa mbinu, maarifa na mitaji, ili kusudi tupate mazao zaidi na wapate uendelevu wa hii rasilimali. Henry ameniuliza juu ya uwepo wa rasilimali kubwa sana za maji, samaki na mazao mengine ya viumbe maji, lakini vipi mchango kuwa bado ni mdogo? Nafikiri hizi ni miongoni mwa jitihada ambazo tunazifanya ili kuinua huu mchango. Formalization, tunapambana kuhakikisha kwamba tuna formalize hii sekta, kuifanya iwe ya kisasa, na iwekezwe, ilete mitaji. Sasa kwa kufanya hivyo itaenda kutuinua kutoka katika 1.9 iende mpaka 2.5 iende mpaka 3% na kuendelea. Lakini pia bila kuacha wale wavuvi wadogo na wenyewe vile vile wapate na waneemeke. Swali lingine lilitoa kwa ndugu Godfrey Ngonyo, anazungumzia juu ya kuwasaidia vijana wa BBT. Niseme tu kwamba ili tumelizingatia tayari, kwa kuwa upande wa BBT mifugo tulishatengeneza mekanizimu nzuri ya kuwasaidia wale vijana, kila anayetoka pale awe na mahala pa kuanzia. Na kwa upande wa uvuvi tuna mpango huo huo pia, vile vile watapata mitaji, kwa maana mikopo nafuu kabisa, na hii ni kama chachu sisi tunawaanzishia ili kusudi hata vyombo vya fedha viwaamini, waweze kukopeshwa, waweze kuwezeshwa. Kwa hivyo mkakati huo upo, na bahati nzuri tulisha utengea fedha katika mwaka wa 23-24. Yes, na yes, na tupoatia kwa wapo ambao walimaliza mara ya mwanzo walikuwa 200, na kesho wanamaliza wengine 300, vijana wa BBT uvuvi. Kwa hiyo jumla watakuwa 500, na wao tumewawezesha kuandika maandiko yao ambayo ni bankable. Wamefundishwa katika hayo masiku waliokuwa katika vituo vyao, wameelekezwa namna ya kuandika maandiko yenye kuwawezesha kupata fedha. Kwa hivyo benki yetu ya kilimo TADB ina champion katika jambo hili, lakini ikishirikiana na mabenki mengine kama NMB, CRDB na mengineyo, ili kusudi hawa vijana, kwa sababu sisi tunatengeneza wafanyabiashara wa mifugo, wafanyabiashara wa samaki na mazao mengine, kwa ajili ya kuweza kucapture zile opportunity tulizonazo katika taifa letu. Na kwa hivyo hapa tutakuwa tumeformalize hii sekta, na hii si kwa ajili yao tu, ni pia vile vile hawa waende wakashirikiane na wale wavuvi wa asili wote. Ni tunatanua wigo katika kulisaidia taifa letu kuweza kupata faida ya rasilimali tulizonazo. Na shukuru sana kwa maswali haya, lakini naomba tena nitoe tu maelekezo kwa timu yangu kwamba ziko hizi takwimu nzuri sana
zenye kueleza kwa ufasaha sana sekta yetu, na hotuba yangu muhakikishe kwamba waandishi wa habari wanapata hizi. Najua hawa ni mahiri sana, wakienda kukalia chini hizi wataandika kitu chenye kuweza kuijenga sekta yetu. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.